usimame kabisa maana mtu aliwahi sema ati ukioa msichana brown ni kama kupanda miwa kwa geti ya shule. Shindwe shetani. Sema ishindwe. Hata ukisikia kuinuana juu, muinuane wenye wivu wakuve kidogo wafufuke. Mumenisikia? Mambo ya kuachana mwingine kukaa Eldoret na Nairobi, mkianza ndoa kaeni pamoja. Nimeongea? Mambo ya simu kukiwa na shida, hey, mnichukue hii video niseme. Kukiwa na shida kwa poma, muache kusuluhisha kwa simu. Simu imetuharibu. Badala ya kuandika I'm coming, kumbe mzee ameandika I'm not coming. Na hakusoma vizuri. Mess imetoka. When there is conflict, tafuteni muketi vile mumeketi.